Waheshimiwa sana wageni walikwa. Wangapi wameona mkono wa Bwana kwenye maisha yao? Tunyoshe mkono juu namna hii. Wangapi wameona mkono wa Bwana wakati wa corona? Wangapi wameona mkono wa Bwana kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye biashara? Kama unaona mkono wa Bwana basi njoo kwenye Dancing Flow Studio uweka mambo namna hiyo. Karibu sana. Twende. Kama unaona mkono wa Bwana njoo cheza mbele na umeona. Mungu umetenda. Wapi kina mama? Ni kweli wewe muweza. Kina dada wapi jamani? Kina kaka. Twende. Neno tula tosha. Cheza namna hiyo. Sema umetenda. Weka duara. Cheza kaka. Tende, uliwagusha. Cheza, cheza. Kono Bwana kwenye maisha. Watumishi wako.